gente com as asas. Yes.
Tunataka kutana
usichukue kitu kwa hiyo kibeti. Eh, kwa gangari na hiyo kibeti hiyo. Huyu msichana ako na kibeti hii. Can you pass that microphone, please? Order, order, vijana. Vijana, we will have an order in this house. Huyu msichana huyu. We will have order here. Yes. No. You can't control me from here. Where, kijana? Yes. Can you give the microphone? Omera, you will not control me from here. I refuse. I have refused. Huyu msichana huyu. Huyu msichana. Aye. Endelea. Habari zenu? Ati inaitangwa emba what? Iyo inaitangwa emba pesa. So, tuko hivi. Sisi kama emba kasi north south. Sisi kama emba kasi south. Ati nisa talo mumetukumbuka. Mutu itani hizi vitu anyway. Leo mumekumbuka mayu, mumekumbuka wanainchi, kwa sababu mukona mashida zenu.